Mr. Mabati workshop, nikiwa Sunshare hapa kama unavyojionea muhuri Sunshare huo. Haya yanaitwa IT51075 kwa Sunshare. Yanafanana kabisa na max cover ya Alaf. Kila kitu, mgongo, upana sentimita 107.5, ndio maana inaitwa 1075. 1075. Ila kwa tofauti yake ni kwamba Alaf inaitwa max cover, Sunshare inaitwa IT51075. Yaani IT5 yenye upana wa sentimita 107.5. Kama unavyojionea hii rangi ya dark green. Karibu sana kupitia Mabati workshop upate huduma nzuri kabisa. Geji 28 pamoja na free delivery mpaka site kwako kwa Dar es Salaam. Utachagua mwenyewe discount au free delivery. Karibuni sana. Pate huduma.